Karibu sana to our very own that is KC Hot TV, ambapo nikitumai kwamba uliko hivi sasa katika majira haya ya saa 2:05 saa ya Afrika Mashariki uko vizuri na umelindwa na Bwana kabisa. Thank you kwa wale wote ambao mnazidi kuingia hivi sasa. We are happy kwamba unaendelea kuingia huku. We are happy kwamba unaendelea kuendelea kutufuatilia. We are happy bado kwamba you are getting loud and clear kutoka maeneo yote uliko in this very evening with our very own station. This is KC Hot TV ukiwa pamoja na mimi Papa Le Papa Ade Papa Isaac LENARD, ikiwa kama ni tarehe 3 mwezi ni Februari mwaka 2022. Karibu ili tuzidi katika masuala gumu, suala rahisi, suala ambalo linatesa kwenye vichwa vyetu. Sijui unakumbuka nini ikiwa leo ni Throwback Thursday, sijui unafikiria nini? Hapa kuna yule ambaye Siri aliyoificha hivi sasa inaanza kumwangusha afaulu kwa sababu ya masuala aliyoyafanya miaka iliyopita. Sasa sijui wewe siri ni gani umeweka kwa roho yako ambao kidogo imeweza kukuharibia hali yako ya kimaisha, kidogo unaendelea kukwama kwa sababu ya hiyo story ambayo umeficha hatujaijua. Sijui kama story hiyo ama hivi sasa ukiweza kuambiwa kwamba unaweza ukaielezea, lakini tena hatujui ikiwa kwamba hii story inakuwa ni ya shule, ni ya pale wa nyumbani, ni ya wapi, lakini tutafahamu mida tunapoendelea kusonga kama ilivyo ada yetu, ikiwa kwamba ni wakati tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wiki hii iko karibu kuenda kumalizika. Kesho pale tunafika siku ya Friday ambapo watu watafurahi na ile pesa ya end month. Ile pesa ya end month I'm very sure hivi sasa iko kwenye mfuko ya watu na inatesa mbaya. Haya, kama ishaingia pale, usisahau kulipa fungu kwa mshahara. Usisahau kutuma fungu lako la 10 kwa nambari ya kwangu. Usisahau kutuma fungu lako la 10 kwa sababu nimekuwa mhubiri wako for this long time. Najua nakumbuka mahali fulani wakati fulani dada mmoja alikuwa anaambiwa na mtu fulani na mpasta fulani kwa njia ya mtandao, anamwambia dada, naona kwamba uko vizuri, Mungu amekulinda, usisahau kutuma sadaka yako kwa nambari hii 07 bla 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 bla. Sasa tuseme mfano ni yangu 0758253748, yani 0758253748. Msichana akamwambia, unajua wewe unaongea tu, unajua mimi najua mhubiri wangu pale manyumbani and I know yale madhabahu ndio tuko call very much connected naye. Sasa wewe ukiniambia nikupe hela jamii, mimi vile niko hivi, mimi aise siwezi nikakopea hizo hela unless and otherwise uniadvise. Mzee alinyamaza kwa sababu alikuwa anaambiwa ukweli. Because unajua hizi story za kudanganywa hapa etio utaleta pesa fulani, utaleta kiasi fulani. Sometimes back nakumbuka my mom aliwahi pigiwa simu na pastor fulani, alafu yeye pastor akamwambia, nataka unipe pesa kabla sijaenda pale mlimani, ndio nikifika huko kutakuwa na breakthrough. Nikauliza, mom, kwani hiyo maombi lazima upeane pesa ndio at least uweze? By the way, sometimes pia nini fikiriaga, unaambiwa upeane pesa kama deposit. Mtu anaenda deposit ya nini? Anatumia fare kwa mlima kuomba. Mungu, kwani Mungu anaenda kupea Mungu sadaka ama anaenda kupea Mungu maombi? It's all about believing and sacrifice. The main thing anastahili kukuuliza hapa ni kwamba uko na imani.
Sasa hizi siri zingine I don't know siri yako ni gani mama. Kwa sababu alikuwa pale, alingekuwa amemtumia 4,000 4,000 1 2 3 4 4,000, alafu ukimuuliza mimi nipe shilingi 1,000 peke yake ninunue hata kiatu ama nguo, hawezi kukupa. Huo ni wakati wa kidogo, wa kitambo kidogo. So katika haya maisha, because sahii mama hawezi kanunulia nguo huo wakati things were so bad, alikuwa anataka aombewe, things were so bad. Naona pale ndugu anaitwa Baba Nyabendo, tuned from Qatar, Doha. Very true, maombi ni kujitolea kabisa. So hata mimi vile nimejitolea hapa, wewe ndio unaweza kuniambia mimi nataka nikutumie sadaka si ati mimi naanza kukwambia tuma sadaka yako kwa nambari I say hiyo nitakuwa ninajisumbua bure. Wacha iwepo kwamba utanitumia ama usinitumie, mimi I'm very okay. Maisha yangu tu ni kwamba tusaidiane, tusaidiane. Ikiwa haitawezekana tunaachia Mungu, au sio? Haya, ndipo tumeingia zikiwa zimekatika dakika 6 tu baada ya mimi kuingia kwenye studio hivi leo, tukiwa tunajaribu kujua ni siri ipi wewe ambao umeificha, kabla tujaenda kwenye siri kuu ya siku ya leo, katika ambapo mtu fulani ameshindwa kusonga, ameshindwa kuenda mbele, ameshindwa kupiga hatua kwa sababu kuna siri ambayo ameificha na hatujaijua. Tutaijua na tutaweza kujua ni siri ipi hii ambayo ameificha mida hii, ikiwa ni mida ya saa 2 zikiwa zimekatika na dakika 11 saa ya Afrika Mashariki. Karibu kwa wale ambao tuko mbali, tunaweza tuingia kwenye link ambayo tumeweka hapo. Unaweza ukaingia kwa njia moja tu, na press kwa hiyo link, alafu inakuuliza maswali 2 matatu. Kama unaweza connect kupitia Facebook ama YouTube, itakuwa ni vizuri, tutaweza kukukaribisha hapa ndani kwa njia iliyo safi kabisa. Kwa hivyo wale ambao tuko maeneo yote, you are very much welcomed right here kwenye mjadala wa siku ya leo, ambapo bado tunazidi kuchambua masuala 2 matatu, ambapo pia tunaendelea kuangalia yale ambayo Mungu ameweza kukubali kwa siku ya leo ama usiku wa leo, tuweze kuyajadili kwa njia iliyo nzuri kabisa. Alright, siri iko wapi? Lakini baadaye tutaweza kujua siri iko wapi. Hebu tuweze kufunga macho yetu, tuweze kuomba katika jioni ya leo. Baba wetu, tunasema ni asante kwa sababu umetulinda na mwovu, umekuwa pamoja na sisi tangia usiku wa jana hadi hii leo. Bwana wetu, tunasema kwamba ni asante kwa sababu ya mtazamaji wetu wa siku hii ya leo, ambaye Bwana umemweka na umemlinda, umemhifadhi, na Bwana umeweza kujaza ghala lake siku zote. Na Bwana tunakushukuru kwa sababu Bwana haujatuacha, hatujalia, hatujalalamika, maana Bwana wetu wewe upo na sisi, na wewe siku zote Bwana umekuwa na sisi. Kabla ya kuanza na baada ya kuanza na wakati tuko katikati ya mada yetu ya siku ya leo, Bwana tunaomba uwe na pamoja na sisi. Yale ambayo tutaweza kuyazingatia katika mada yetu ya leo kuhusu siri zetu za maisha yetu, Bwana tunakualika ili uwe na sisi, ili Bwana tuishi katika kusema yale yaliyo kweli, na tuishi katika kukupendeza wewe siku zote za maisha yetu. Asante kwa sababu Bwana wetu utaweza kutenda hayo, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. So thank you so much for those ambao tumeingia, ambapo tunataka tujadili mambo 2 matatu kuhusiana na historia zetu ambazo tumezichorea, historia zetu ambazo kidogo ni siri ambayo inauma, siri ambayo ni kali, lakini mambo yako fiti, mambo yako shwari, mambo yako suari. So endelea kujizatiti na kuingia hapa online ili tuweke ndio tuweze kujumuika pamoja na wewe. So I'm trying to share these
this StreamYard. Aha. Nataka kushare hii ndipo tuweze kuingia kwa pamoja. I'm trying to share this kwa njia ya online. Kwa wale wote ambao mnaendelea kutupata kwa njia ya online, endelea kutufuata. You can just get in right away ili kwamba uweze kubonga na sisi, ikiwa ni kwenye motion ya Christ kabisa. So hiyo motion ya Christ iko namna hiyo, ambapo tunashare moja mbili katika siku hii ya leo katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo ikiwa kwamba uko maeneo ya umbali sana, karibu ili tuzidi kujumuika kwa pamoja. Now there is this Siri. Kuna hii Siri ambayo nilikuwa nimeichorea. Hii Siri ilikuwa very simple, like sikuwahi taka ikuwe shared, sikuwahi taka. So I'm starting with my own story, ndipo tunapoingia tunaendelea kuelezea story zetu. There is this story ambayo sikutaka iweze kuongelewa, kwa hivyo nilikuwa nataka ichorewe, yani nilikuwa nataka isiongelewe mahala popote. It was just there, Prince Job, na kuna pale tuned in from Doha. Asante sana kutoka kwa mitambo yetu ya Facebook, thank you so much. Yani ilikuwa kwamba nilikuwa nimeichorea for some time, like mimi kukuambia kile ulichokifanya ilikuwa ngumu sana. So here was a lady ambaye alikuwa against some of the good things zenye zilikuwa zifanywe, lakini akafanya kitu fulani chini ya maji. Na hii siri, by the way, si mimi naongelea kuhusu siri yangu, kwa hivyo wewe pia utaongelea siri yako na huyu dada yetu ataongelea siri yake. Now wakati tulikuwa tunashare about something, alikuwa unajua makosa, kushare makosa ya mtu mbele ya watu inakuwa ni vigumu kwangu, so it is not good. Hii siri ilikuwa mbaya sana. Mtu mwenyewe right. Mtu mwenyewe alikuwa ni dada ambaye tulikuwa tumezoeana, tulikuwa tumeelewana, so ni so alifanya small mistake. Just imagine a small mistake and inakuharibu hata relationship yako na watu, inakuwa kwamba ni ngori. Now this story ilikuwa about yeye kuwa related na mhubiri. Alikuwa related na mhubiri. Sasa kwa sababu ya ile kushikamana, tungeweza kuongea kwamba iko hivi. So ilifika pahali they were asking me, because mimi tulikuwa tunajuana na yeye, we were doing a lot, like kama ni mambo mengi tu tulikuwa tunayafanya kwa sababu ya huduma. And then wakati something happened, something like that, unajua it's very very strange ukifanya kitu kama hiyo, and wanauliza watu ambao tulikuwa kwa karibu tulikuwa wapi. Now mtu mwenye alikuwa the closest ilikuwa ni mimi, na nilikuwa najua what happened, na like nilikuwa nashindwa vile nitaanza kuisema. Nitaanza kuisema aje sasa? Nitaanza kuisema because ashampa mimba na mtoto ameonekana. How will I say this now as a Christian? Hapo ndio ilikuwa inanisinya sana. Sasa nitafanya nisemeje hii story? Nitasemaje? Nitaanza kusemaje? So like sasa Ukristo sasa hapa utaanza kuchorea Ukristo, because siri zingine ustahili kuzisema. Hapa nilichorea. So
wakati nilichorea ilifika, blessed mom karibu, wakati nilichorea ilifika pahali nikashindwa nitakuja kuitoboa lini. But you know, kuna zile secrets ambazo zikiwa kwa maisha yako zinakuwa ni kama ni donda, ni vidonda tu najieka, because it's stress, kwa sababu when you don't give out what you have, hiyo story yani umejificha nayo unashindwa vile utaanza. Sasa mi nikashindwa nitaanzaje jameni. Lakini anyway, all along ilikuwa ni Mungu. Nilikuja kuitoboa baadaye, lakini ilikuwa ishaniumiza. Lakini sikuambia watu hadharani, niliambia mtu specific, kwa sababu ni yeye alikuwa ananiambia, we kijana, unajua hii story, ni wewe tu unachorea. Hii Ukristo unachorea, na Ukristo unastahili kuwa very faithful. The time nilitoa hiyo story nilikuwa very much exhausted. Nilikuwa like niko sawa, because Biblia inasema kwamba tell the truth and the truth will set you free. Sasa hapa niliposema the truth, I was very much set free na nilifeel niko sawa. So leo tunataka tuongelee story ya kijana mmoja, but before tuende pale, hebu tuingie kwa maswala ya kusalimiana hapa na pale. Ukikumbuka ulikifanya nini hapo kitambo? Ni siri gani ulikuwa unaificha ambao kama Mkristo na feel like inakuhaunt? Blessed mom, karibu. Uko namna gani? Happy TBT. Happy TBT. Uko namna gani? Mi on my side niko poa. Ukiona napumua hivi niko poa. Yes. Wewe pia nimefurahi kuona unapumua tangu tuachane juzi jana huku kuja. Jana mitambo ilikuwa inatisha, sasa ikabidi kama nimetulia. So wakati nimekuona nimefurahi, na mtu yeyote ambaye anapumua mimi nafurahi. So mi nashukuru Mungu ametufikisha hii masaa. So kitambo tungoje kina geti kiababa mochokoro kerevi maokoro akina Veni Nyamusi, kitambo tungoje hao wakuja. Ningependa unisomee Marko 10:48 ndio tukiwangojea wachangie mjadala, na mjadala hujatuweka vizuri, na sijui Janai umemwacha wapi? Mwanzo tutaanza sharing our secrets, alafu pili tutaenda kwa after tusha share secrets zetu, itakuwa kwamba we are getting to this topic of the day now. Na Janai umemwacha wapi? Nani? Janai atakuja. Marko 10:48. Marko 10:48, hebu tuweze kuisoma. Tusikie nasema namna gani. Many rebuked him to keep quiet, but he kept shouting, Son of David, have mercy on me. Nirudie tena. Many rebuked him to keep quiet, but he kept shouting, Son of David, have mercy on me. Nadhani kwamba umepata pale. Hiyo maandiko ile sababu imefanya nikaipeana. Nimeipeana kwa sababu kuna watu ambao huogopa kusema. Yes. Yaani kuna watu wanakukanyagia, yaani hawatakangi kusikia ukisema mazuri. Lakini wakati Mungu amekutendea ama wakati uko na mazuri, usinyamaze, pasa sauti na useme. Pasa sauti useme amenitendea. Kwa hivyo wakati umetendewa, wacha kunyamaza. Kunyamaza sio kuzuri. Kupasa sauti ni mzuri sana. So on my side mimi sioni kama naweza kuwa na secret yenye nilikuanga nayo upande wangu. Mimi si mtu wa secret, kwa sababu secret ni kitu mbaya sana. Mimi sipendi secret. Naogopanga secret
cause hiyo ni kitu inaweza niletea hasara. Hasara moja, wacha nitumie example ya ile ndege ilianguka Addis Ababa. I think ulisikia hiyo story. Hiyo ni story ilivuma kila pahali. Kuna watu wanafanya kazi, anasema yeye akaunti yake hawezi pea mtu ATM, hawezi pea mtu namba za kutoa pesa. Sasa nakuulizaje, wakati wale watu walikufia pale Addis Ababa, zile akaunti zao zilienda wapi? Zile pesa walikuwa nazo kwa M-Pesa zilienda wapi? So mimi nakuanga open, mimi sitakangi mambo ya siri. Mimi hata nikiwa na shida ama nikiwa na jambo inanisumbua, mimi napenda kuliongea wazi. Kama sasa kuna mwanamke mmoja, na hii story hata ulisikia. Unajua kitu ikitambaa kwa mitandao kila mtu ameisikia. Kuna mwanamke mmoja alikosana na bwana wake. Alipokosana na bwana wake, alienda kwao. Kufika kwao, mama yake pia akamwambia hapana, rudi kwa bwana wako. Sasa akapiga hesabu, nitaenda wapi? Akaenda akajirusha pahali kwa kamto, hizi mto ndogo ndogo. Akajirusha kwa mto na watoto wake. Asubuhi alipatikana amefariki na watoto wake. Kama huyu mama angeongea, angeenda atabishe kwa jirani, aambie jirani, tumekosana na mzee, mama pia amenifukuza, nifanyeje? Si huyu jirani angempa ushauri, jirani angemcomfort, jirani angempa pale pa kulala. Kwa hivyo kuongea kuna faida, kunyamaza kuna hasara. Na wakati unanyamaza Isaac na maneno, inaletanga vidonda, inakuletea vidonda, wewe ujui. That's what I was saying. Utanyamaza na maneno, nyamanze na maneno, kisha moyo wako upasuke bure. Mimi siwekangi lolote, hata kama ni jambo ngumu, mimi naliongea. Mimi naliongea. Unatafuta watu wale mnaweza shauriana nao, mnapeana ushauri, mnasaidiana na roho yako inakuwa free. Kwa sababu kuna mambo mengine Isaac, ukiweka moyo wako unaweza kupasuka bure. Sijui kama niko nje ya topic. Hiyo uko sawa. Uko sawa kabisa. Umetulia, nilikuwa nadhani kwamba ulikuwa unauliza ukiendelea. Nilikuwa nangojea uchangie, ndio nimemute mic. Suite au timu Shagala au makadama wakuje. They are coming, ndio najaribu kuwatafuta. Ukiona nimeweka simu hivi ndio Loni umweshi, kama unatusikia Magoko Roveni, kujeni hapa ikia wa geti kwanza. Haka kageti kako wapi? Hako ndio kana kuanga na siri. Hako kageti akatoangi siri, ndio akakupata mtu last week. Najua leo tuko na patanisho. Kwanza wewe ukikuja unaweza pata mtu. Mimi niko na mtu bana. Mimi niko na mtu wangu wa harusi. Sasa hizi story mnaniambia si mbaya, lakini jaribu. Irene unatusumbuaga. Hey, I'm new here watching live from Mosocho State. So salimika ewani, geti hajafika, Vini hajafika, tusome Marko 10:48. Na feelingi ni cheke, lakini inabidi kwamba nimetulia juu sasa tufanye aje. Jatuna otherwise. Tuko na mtu mwenye anatuletanga mbio sana. Anyway, tuambie ya leo. Mimi nasema kina Vincent Babu wakuje, huyu team member kasi pipeline wakuje. Tuchangie mjadala, watu waambie hiyo mambo ya kuweka siri kama iko na faida ama haina faida. Mimi upande wangu nimesema siwezi weka siri. By the way, siri tu yenye tulikuwa tunaongelea leo, it's all about Alice Nyabatha anasema kwamba watching from Middle East, soma Malko 3:5. Hiyo nitasoma pale. Malakai. Yeah. Malakai
utaangalia huko hebu tusomee mama. Leo siaza wewe tusomee Biblia. Malakai 3:5. Umeipata? Umepata? Aya, acha niitafute hapa. Naona kwamba nauliza Blessed Mama tusomea na namaza. Malakai 3 verse what? Verse 5. Malachi 3 verse 8 verse 5. December verse 5. Yes. Inasema, so I will come to put you on trial. I will be quick to testify against sorcerers, adulterers, and beggars, against those who defraud laborers of their wages, who oppress the widow and the fatherless, and deprive the foreigner among you of just. But do not fear me, says the Lord Almighty. Huyo dada angekuwa hapa, at least angetuelezea kwamba the reason of bringing all this ilikuwa ni gani, ili tukue tunaelewa kwamba iko namna gani according to the word ambayo ametupa leo hii. Blessed Mama, uko na jambo Mimi nilikuwa naomba huyu mwenye ametupia maandiko aingie ndani atufafanulie. Unajua maandiko inatakangu naielewa vizuri kabisa. Utamu wa maandiko ni kuielewa, kuitafakari, kuichambua. Yani ukiipata vizuri hata wewe unafurahi. Yes. Na yeye mwenye kutupia si unajua anaielewa. So hakuja hapa atuwekee hiyo chakula chumvi tusikie na taste aje. Ina taste namna gani? So mwambie ingie ndani, wale wako kwa comment section watumie link, na kuna watu wenye wajui kuingia. Hata mimi leo ndio nimeingia mara ya kwanza. Kwa hiyo link enda hapo, kwa hiyo maandiko ya yellow finya itakuleta mpaka ndani. So na wale wanatazama waambie wa subscribe, wa like na wa comment, ndio wakati mnaingia live inawaletea notifications. Sijui ulikuwa na yapi? Sasa anaitwa Alice Nyabate, you're watching live, you can just get in ili kwamba uweze kutuelezea the verse, kwa sababu ni vizuri unapoweka verse pale inakuwa kwamba unaingia, unaweza kutuelezea, unaweza kuichambua vizuri. Hakuna maswali, kuna majibu tu ya kusema amen, amen, thank you. Hakuna maswali. Unajua kuna wale ambao tunaogopa maswali. Maswali hayapo Alice Nyabate. But anyway, if unaona kama ni vizuri usiingie, basi tushasoma kifungu. Tumesoma pale Malakai 3:5. Na suite yule rafiki yako, ile jina ilinishinda kutaja, ati Mobimba. Mobimba Mobutu. Alright. Yeah, atakuwa anakuja pale. Let me just try to share these links kwa watu ambao wako online hapa WhatsApp. I'm trying. Leo naona simu yangu inanitatiza sana. I don't know vile tutafanya, lakini we are on kabisa, we are on, na tunaendelea kuzidi kufanya mambo yetu kwa njia ya taratibu kabisa. Anyway, kuna hii, by the way, hivyo wewe tuseme tu Blessed Mom, kwa niaba yako wewe, on your behalf, wewe unapeana namba yako ya M-Pesa, inajulikana? Mimi Isaac, mimi si kuangi na siri yoyote, lakini hii siri yangu naiwekanga kwa upande ya my family.
my family like watoto wetu. Kwa sababu wacha niseme for example, kama kwa account yangu niko na pesa mingi, kwa M-Pesa niko na pesa mingi, alafu kuna mali niko nayo. Sijasema ati niko nayo, ambia watu wa understand vile nasema, wasinirushe mawe. Yani nasema tu upeanange hata sadaka, udanitumia sadaka. Aisa usiseme sipeanangi juu kuna ule timu yako nilishamtumia, mimi sitaki kumtaja, lakini so nilikuwa nasema hivi, unanipata? So mimi niko na vitu mingi. Sasa Isaac, nikiwa na hizi vitu mingi nimenyamaza nazo. Unajua kifo ni kitu iko. Ule mtu mwenye hajai kufiwa, huyo hajui kama kifo iko. Lakini mimi nimekufiwa na wazazi, nimekufiwa na watoto wetu. Yani nimekufiwa mpaka nikajua kifo iko. So mimi siogopangi kifo, na mimi najuanga kifo iko, na mimi najuanga kifo haina saa, haina siku, haikuelezei. So mimi nakuanga open kwa my family, na waambianga iko hivi na hivi. Hata my son, by the way Isaac, mimi niko na mtoto kijana ako 14 years. Ananilingana ama nimemshinda miaka? Ako 14 years. So mimi hata huyo mtoto wangu namwambianga kila kitu, namwambianga my son, tuko na hii na hii na hii. Nikianza kufa mtu asikunyang'anye. Mtu asikunyang'anye, useme mama yangu alikuwa ameshaniambia. Namwambianga anko fulani ako na ng'ombe yetu, anti fulani ako na mbuzi yetu, so ako na right ya kuziendea. So ndio nilikuwa nasema uko na account, na kuna watu wako na account nyingi, ATM nyingi sana. Sasa Isaac, ulikuwa na like, wacha tuseme 600,000, kila account iko na 200, alafu umekufa leo. Sasa kwa sababu watu wenu hawajui kama ulikuwa na chochote, kuna mtu anaweza enda bank kudai pesa? Hawezi. Nani atampea? Hakuna. Hawezi claim. Haya, sasa huyo mtoto wangu na huyo kijana wangu nampenda sana Isaac. Sasa huyo kijana wangu ataishi kwa shida. Can you imagine sahi kuna 14 years, kitambo afikishe 18, 20 kwenda juu, atakuwa ameteseka. Mtoto wako anateseka na pesa iko kwa account. Sio itakuwa ni hasara kubwa sana. So mimi nakuanga open in case of anything, everything is okay. Mimi hata nikiwa wapi, hata nyumbani, mimi pini yangu ya M-Pesa sifichangi, wanajua. Wanajua. So mimi nakuanga tu mtu open, sinanga hizo siri ati nifiche pini nini. Mimi by the way Isaac, hata simu yangu siekangi hata password. Sasa nikiweka simu password, nimekufia pahali mbali sana. Watafungua aje watoe namba za watu wetu wawapigie wawaambie kujieni maiti yenu? Wecheka tu, mimi siwekangi siri my friend. Mimi nasemanga kila kitu. Juu sijui ya kesho, sijui. Mimi sipendi siri. Siri ni hasara. On my side, sijui pande yako, mimi sijui pande yako, lakini on my side siri ni hasara. Mimi nilisema kwamba siri yangu ilikuwa kwamba nilijua. Hakuna kitu mbaya kama ujue kitu unastahili kukifanya. It's right, yes, you're supposed to do something which is right, lakini kwa sababu ya kuogopa, kwa sababu ya kuona kwamba utamharibia jina, utafanya nini na nini. Sasa mhubiri aliwahi tunga msichana wa kanisa mimba, na nilijua, lakini sikuwahi sema for some time. Ikachukua 2 years. Lakini mimi sioni haja ya kuficha Isaac, kwa sababu unaficha kwa nini? Na huyo sasa si mhubiri. Kwa nini mhubiri afanye mambo kama hayo na ako na familia yake? So unaenda tu kwa wazee na mnaongelelea hilo jambo.
Mimi upande wangu nasema Siri sio mzuri. Mimi siogopangi. Siri sio mzuri. Mimi Isaac vile unaniona hivi, mimi ni mtu mbaya sana. Mimi najua Siri ni hasara. For example, nimeenda kufanya kazi kwa mtu. Nimeshafanya kazi, nimemaliza. Familia yangu inangoja niwapelekee lunch. Nimemaliza kazi, huyu ameniambia pesa nitakulipa next time ukikuja kufanya ile kazi nyingine nikulipe pamoja. Mimi namwambianga hakuna shida. Hata ukitaka unilipe mwisho wa mwezi haina shida, lakini unajua nini? Kwangu hakuna chakula, itakuwaje? Itabidi aingie kwa store, anichotee mchele, anichotee mafuta ya kupika, anichotee kila kitu. Lakini Isaac, kama ningetoka pale, roho yangu imeumia. Naenda kuangalia aje watoto. Na unajua watoto wanajuanga mzazi akitoka lazima arudi na kitu. So mimi Isaac, mimi siwezi ya Siri. Mimi siwezi ya Siri. Siwezi kabisa. Unajua, of late we've been having even that one, of late we have been having problems. Yes, unajiuliza kwamba huyu ni Mkristo. Yes, ni Mkristo. Ladies are getting, wanapata mimba. Yes, wanapata mimba, lakini watu wanatangamana na wao ni watu wa kanisa, ni watu wa kanisa. Yes, there's no day mtu ameisema kwamba niko na mtoto wangu ni mtoto fulani yule tu. Wanaume wako hapa, you haven't said that. Na ni vizuri ukuwe na kizazi chako na kiona pale, kuliko upeane kizazi nje and aufuatili because ni kitu ulifanya kitambo. Blessed mom, just imagine mtu anaambia mtoto wake baba yake alikufa kitambo. You see, and as a Christian haustaili kufanya hivyo. You're supposed to let that kid ukweli. I was sharing a story with one of my relatives pale nyumbani, and she was trying to tell me kwamba yeye mali alioleka mara ya pili angekubaliwa kwa sababu alikuwa ashaolewa mara ya kwanza, and na mtoto alikuwa anataka ajue mali mama yake alimzaa wapi, baba yake mwenye alimzaa alikuwa ni nani. So ikabidi arudi kwa ndoa yake ya kwanza, ndio aweze kurejea huko akae kwa amani, despite of the difficulties zilikuwa pale. So hayo ndio aliweza kutokea, and that is what happened. But really watu wengi, hata kama ni Mkristo mwenye anaenda kanisani, mwenye anahubiri, hata kama ni pastor, hata kama ni bishop mwenye alifanya siri, dhambi kisiri, they have never told the kid mwenye anaona ni huyu ni damu yake kwamba wewe ni mtoto wangu. Na by the way, si wako Blessed Mom, si wako. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi, hii mambo inafanyika, lakini mimi nimetangulia kusema kuficha siri kuna hasara, hasara kubwa. Wewe mwenyewe unaumia. Wacha tutumie example yako. Umezaa na msichana mtoto. Huyu msichana hana uwezo wa kulea mtoto, yani ni mtu anaishi kwa maisha ya shida. Wewe mwenyewe unaishi vizuri huku kwa umeoa, baadaye umeoa. Wakati umeoa hujaambia bibi yako kama uko na mtoto nje. Sasa ule mtoto anateseka. Unajua wakati ule mtoto anateseka, wewe unaumia. Hata huyu bibi mwenye uko naye hawezi kujua kama unaumia. Unaona? Kuna watu wanaumianga ndani. Na ile kuumia ndani inakuletea magonjwa mengi sana. Watu hawajui. Wakati uko na jambo na linakuumiza kisiri, unaumia peke yako, sio vizuri. Mimi ningekuwa kama ni wewe Isaac, wakati umeoa, kaa na bibi yako chini, ama kabla umuoe, si mshaongea, mmekubaliana mtaoana. Mwambie na sasa kuna kitu ya mwisho nataka kukuambia, sasa hii ndio ya mwisho, kama utanikataa ama utanikubali Mungu ndiye anajua.
Sasa mimi niko na mtoto nilipata na ni mtoto mkubwa. Mimi sikuweza kumuoa ule mama wa mtoto, lakini ningependa kuendelea kusupport mtoto, yani namsupport tu kila niko nacho na watumia. Unajua Isaac, kama ni mwanamke mzuri anaweza akakubali. Juu ni pesa yako ndio unasaidia na ule mtoto, na ule mtoto ni damu yako. Yes. So Isaac, wakati utakuwa unasaidia ule mtoto, unajua anaishi vizuri, hata wewe roho yako inakuwa imetulia. Yes. Roho yako inakuanga imetulia. Wacha nikwambie, huwezi kuwa na amani wakati familia yako inateseka huko nje. Huwezi kuwa na amani. Hata mimi kuna time nakaanga hivi sasa najiuliza mtoto wangu amekula nini? Mtoto wangu ako aje? Unaona? Yaani huwezi kuwa na amani. Kwa hivyo kama kuna mtu ako na siri na yeye bado ni kijana, jaribu kutoa hiyo siri na kuumiza. Kama ni mwanamke unaenda kuoa, mwambie kila kitu. Kama wewe ni mwanamke unaenda kuolewa, sema kila kitu. Hakuna haja uolewe, uende uzae watoto wengine, uwatunze vizuri, uishi nao vizuri, na huyo mwingine umeacha akiteseka. Umemwacha Mimi kwenu, sioni kama ni vizuri. Anaita mama yako mami. Mimi sioni upande wangu kama ni vizuri, na mimi siwezi kufanya jambo kama hilo. Siwezi kabisa. Siwezi kabisa. Siwezi. Mtoto ni malaika, hajui chochote. Mtoto hajui chochote. So sioni kwa nini ukosee mtoto. Eti unaficha mtoto. Mtoto ni malaika na mtoto ni baraka. Wakati uko na mtoto, sema tu wazi, mimi niko na mtoto. Kuna mtu atakubali na mtoto. Mimi nishaona watu wanaolewa mpaka na watoto 3. Kwa sababu wamesema ukweli. Na nimekuambia papa, kuficha siri sio mzuri, kwa sababu kuna mwanamke aliolewa akasema ana watoto na kuna watoto 2. Sasa baadaye ikagunduliwa kuna 2 wakati ashazaa 2 hapa. Ilibidi ule mwanaume amfukuze. Sasa unaona umekuwa na 4. Sasa nataka kuniambia tena ni nani utaenda kupumbaza akili nao 4? So hiyo upande wangu sioni kama ni vizuri kuficha siri. Amekuwa mama ya watoto 4. Ukanyoni on the house. Unastahili kusema ukanyoni in the house. Thank you so much kwa sababu ya kuingia in the house. This is Kizi Hot TV. Mara hii zikiwa zimekatika dakika 47 baada ya saa 2 usiku, tukiwa kwenye siku ya 3 ya mwezi wa Februari, zikiwa kwamba ni siku 34 tu zimekatika tangia tulipoingia kwa mwaka mpya, mwaka 2022, ambapo leo hii tunasherehekea kwamba ni siku ya ngapi? Siku ya 9 ama 10 pale tangia tulipoingia hewani mwaka huu. Kwa hivyo karibu sana kwa wote ambao mko maeneo tofauti tofauti. We are happy that you are joining us. Tukiwa na dada yetu hapa ambaye pia anaendelea kushare yale ambayo yaliweza kutukia katika maisha yake. Hata mimi yangu yalitukia vile. Kwa hivyo wewe sijui story yako ni gani, you can just get into our link today ambao ninaweka sasa hivi. Hii link utaifuata ili utuambie story yako ambao umeificha ni gani, na kisha utaweza kutuambia kwamba tutawezaje kumsaidia huyu ambaye ni kaka aliyepata mtoto nje ya ndoa, na huyu mtoto aliyempata nje ya ndoa hakujua kwa sababu hakutaarifiwa. Wakati wa siku yake ya harusi kisha maliza mwezi mmoja, anaambiwa kwamba sasa, ndugu yangu, uko na mtoto ambaye uliwahi nipa na mimi nashindwa nitampeleka wapi. Na unajua wakati ushaingia kwenye fungate za maisha, haswa kwa harusi hadharani, watu wanajua kwamba wewe ulikuwa na huyu binti, ndio mlifanya naye harusi, na baadaye baada ya mwezi mmoja niletewa mtoto ambaye unaambiwa kwamba huyu mtoto ni wako, itakuwa ni vigumu sana
kumkubali na ili mkae na yeye, kwa sababu utaulizwa na huyu ni wa nani na huyu ni wa nani, kwa sababu ilikuwa ni fungate za maisha ulifanywa hadharani. Huyu ni wa nani? Sasa hayo maswali ya huyu ni wa nani itakuwa ni vigumu kwako wewe kuyajibu. Kwa hivyo ndiposa leo tunataka tupeane advice, the real advice kwa huyo ambaye ni Mkristo. Alikuwa married kwa fungate za maisha na hasongi kabisa. He is never at peace. Kwa sababu gani? Anaona mtoto wake kwa pahali, anashindwa kumleta. Ni mtoto mahali alipeana mimba, ilikuwa ni mahali ambapo hawawezi wakastahimili kimaisha, hawajistahimili. So naangalia mtoto wake na vile anapitia mateso, avalie kiatu kipoa and all that, kwa sababu akionekana pia amenunua viatu amepeleka kwa wenyewe, ataambiwa sasa, wewe umeingia hapa ushaingia kwa hii nyumba ndugu yangu. Na bibi akipata such answers kutoka kwa marafiki wote watakaomwambia about yeye kupeleka viatu kwa wenyewe, nguo, na unajua ni mtu mmoja utakuwa unafanyia hivi, kutakuwa na shuku siku zote, kwa sababu watakuwa wanauliza, kwani huyu tunamuona hapa, nguo anapelekea nani? Leo amempelekea, last month alimpelekea, kesho atampelekea, hasa anapelekeanga nani hizi nguo? Ukishajulikana itakuwa ni ngori sana. So that is why we are asking, ushauri kwa huyu itakuwa namna gani? Because ni mtoto. Mahali alipenda mtoto ni kwa watu ambao hawajiwezi, na alipata hii taarifa baada ya kuingia kwenye fungate za maisha, ndoa ya hadharani ya Ukristo. Na baada ya mwezi mmoja analetewa mtoto, anaambiwa huyu mtoto, ndugu yangu, unajua ni nini? Huyu, unaona, wakati tulifanya ile kitendo cha uroda ulinipa mtoto. Ulinipa mtoto, na mtoto ndio huyo. Tutafanyaje hii? Si tutaifanyaje? Kama Mkristo anataka aishi kwa fungate ambazo zilikuwa ni nzuri, tutamsaidiaje? Blessed mom, tutaanza hiyo. Ndio ilikuwa topic ya leo, by the way. Hiyo ndio siri inafanya mtu hasongi. Anapokula nakula, ndio anaona mtoto mmoja hako hapa ashazaa sasa hivi amenendelea kuzaa, kwa sababu ameshamaliza mwaka mmoja kwenye ndoa, ashamaliza kabisa, ni kijana, but hasongi because anakumbuka yule mtoto. Yani hata kama ako na huyu, yes, lakini hajaridhika kwa sababu damu yake iko nje. Tumsaidieje? Mimi siwezi kubadilisha ushauri wangu. Ushauri wangu ni watu waache kuweka siri, na nimesema siri ni kitu inaumiza sana. For example, unaweza patana na jamaa mpendane kiukweli. Unajua kuna ile kupendana ya uongo na ya ukweli. Ile kupendana ya ukweli, mshapendana, ushamdanganya, una mtoto, yeye mwenyewe pia ashakudanganya, hajawahi kuoa. Kuingia pale kwa ndoa na mshapendana, kidogo kidogo namwambia uko na mtoto, kidogo kidogo anakuambia amewahi oa. Si unajua sasa hapo mnaachana direct. Kwa sababu nyinyi si watu wa kuaminiana. So mimi upande wangu sioni kama siri ni mzuri, na siri zinaleta hasara. Tena ni hasara kubwa, si hasara kidogo, kwa sababu wakati ushadanganya mtu na maybe ushapata mtoto plus ule uliacha, unaona wamekuwa wengi. Sasa majukumu itakuwa mengi. Kwa hivyo kukuwa na siri ama kuficha siri kuna hasara. Kuna siku moja niliona jamaa mmoja alijinyonga pale Kisii Town. Alikuja akapanda juu ya mti akajinyongea pale, mti kubwa sana. Na wakati nilijaribu kuulizia sana, stori ya huyo mtu haikujulikana. Inasemekana alitoka tu kwake na kukuja na kujihanga hapo. Hata alikuwa na bag kwa mgongo, hizi bag ndogo. So huyo mtu ukimwangalia, kulingana na mimi, inaonekana kuna siri imemsumbua. Lakini kwa sababu hakuweza kuitoa apate ushauri, ndiye akaamua kuchukua hatua kama ile. Mimi upande wangu nasema siri sio mzuri kabisa.
Kwa hivyo wewe unamshauri aambie bibi yake kwamba ni sawa walete huyo mtoto? Unajua Isaac, mtoto si lazima umlete. Mtoto anaweza endelea kukaa pale yako, lakini unamsupport, mkuwe na maelewano. Umsupport, lakini kubali mtoto ni wako na ukubali kumsupport pale unaweza, lakini usikatae ya kwamba si wako. Alright. Thank you so much. Naona kwamba zimebaki dakika 5 ziweze kutimia mida ya saa 3. Thank you so much kwa wale wote ambao mnaendelea kuzidi kuingia hapa, tukiwa kwenye mjadala mzima wa kwamba masuala ya pale manyumbani na vile tunaweza tukasaidia Ukristo. Maisha yetu ya Ukristo yamekwama kwa sababu ya kitu kimoja, viwili, vitatu. Na by the way tunastahili tuwe watu ambao tuko vikamilifu, kwamba siku zote tumekamilika. Masuala yetu tunayostahili kuyamaliza, kuyatatua kwa njia iliyo nzuri. Gideon, hujambo? Bwana Gideon? Gideon? John Omwabo aka Baba JB aka Cynthia, tuambie. Huyu anaitwa John Amoma aka Baba JB aka Cynthia. Hiyo ni kali. Ma'am, tuambie pale, nimekuona. Maana ameweka music pale na itakuwa inaharibu pale mambo. Right. John Amoma, utatoa music alafu utaingia kwenye show. Nimekuweka sasa, sijui kama umezima. Itakuwa ni vizuri kama umezima. Wale wengine ambao mmeendelea, unajua kuna siku moja nilipokuwa Isaac, ungemwelezea umwambie akiingia na radio ama TV ikiwa on inaleta iko, hata akiongea hatuwezi tukamsikia. Kwa hivyo mtu akiingia anajaribu kuangalia ile place yako, kama ni place inasikika. Inaweza kuwa unaongea na sisi hatukusikii, yani hatukupati, kwa sababu umeweka TV, umeweka radio, umeweka kila kitu. So ukiingia unahakikisha pahali huko ni pahali patulivu. Alright, wameweza kupata. Kwa wale wote ambao wanataka kuingia, utaingia alafu utakuwa umemute na hutakuwa umeka background music, ndio itakuwa ni vizuri. Thank you for those who are following right on Facebook, na wale ambao bado mnaendelea ku text in. God bless you so much as we continue in this our show hadi pale mwisho. I think kwamba kufikia hapa kwa sababu tumebakisha dakika 2 timia mida ya saa 3, we are almost finishing our show, but this is what we will share. Kwa sababu naona kwamba our time is running na kuna vitu fulani hivi tunastahili tushughulikie before the end of the day. Hatustahili kuwa na kitu inaitwa siri, na that is according to what we have discussed, kwamba hatustahili kuwa na siri, haswa kwa wale ambao ni wanandoa. So for those people, leo ilikuwa ni siku ya wanandoa, so that they can just be getting all this, so that mtu anapokuwa na siri ajue kwamba itakuwa ni kuhatarisha marriage yake, So it's better that you get to understand kwamba for you to have your marriage secured, you have to tell the truth kila wakati.
as a Christian you have to tell the truth so that watu waweze kujua kwamba this lady ako namna hii, ako namna hii. Ndio watu wengi even kwa hizi ndoa wame miss out kwa sababu wao they have been relying on telling the wrong things. So, wanakwambia the wrong thing, ikifika wakati mshaoana and then ndio mnasambaratika, hakuna upendo kwenye familia because ya kutosema ukweli. It's right kwamba useme ukweli ili kwamba uweze kusaidika kwa haraka, and even for that ambaye anawasimamia kwenye harusi yenu anakuwa na urahisi wa kusolve your problems. Gideon Ombogo ama Ombogo anasema kama watched live from Obwari. Thank you so much Mr. Gideon. Thank you from Obwari na kuona pale. Sijui ni Obwari hapa karibu na kwetu, niko Bonchari, sijajua ni gani, lakini we'll get to know, we'll get in touch. Okay. So it's good kwamba uambie hata wale ambao wanasimamia, wale ambao wanaitonga best man na the best lady kwa hayo masuala yetu ya weddings, anajua kwamba anastahili ku advice kwa njia gani, kwa sababu kama uko na mtoto anajua vile atakupea advice ina gani, and you will get to move on kwa njia iliyo nzuri. And the second last thing is being kwamba you are prayerful. Siku zote be prayerful. Be prayerful kwa sababu mwili unakuwa unasumbua, because you can be very, unaweza kukwambia, unaweza kuwa ukikuwa kwenye ndoa na kama hauko prayerful, mwili utakuwa unakusumbua hapa na pale, and you'll be getting into temptations now and then, and this will make you to lose a lot as well. So it's good kwamba ukuwe ni mtu mwenye you are prayerful, so that to keep your marriage in touch, to keep yourself in touch, na ili kwamba mwili wako usikuwa unakusukuma because you'll end up doing the wrong things ambazo haustahili kuzifanya kama Mkristo. So for us to move on in a good way, for those people ambao tuko married hivi sasa, uko pale, umesikia hii ujumbe, umekuwa ukifanya something which is wrong, go back, keti vizuri, fikiria vizuri, see the language utatumia. Kama yule ambaye alikuwa ni best man wenu, yule ambaye alikuwa ni mshauri wenu kwa hizo harusi ambao mlifanya kwa district pale, kwa offices za law courts and whatever, wewe enda pale and then yule mwenye aliosimamia mwambie this and this and this and this, sikuwa nimesema vizuri, this is what we are supposed to do. So that is why hata mimi huwa na advise watu afadhali ufanye harusi ya kanisa kuliko hiyo ya magistrate, kwa sababu watu hawakujui kwa magistrate tu, and wewe kupewa certificate haujajuana, and then a few days time mmerudi huko tena mmeanza kuambiana hii tunataka tufanye divorce. So inakuwa inakuhaunt, inakusumbua. So it's better that you tell the truth, na the truth siku zote inasema kwamba the truth will always set you free kabisa. Right, nimefika pale, nataka tu summarize pale kwa sababu naona time ikifika 9:10 pale tunamaliza. Mom, blessed mom. Kupata mahali nimebakisha, utazidi kupeana advice on how these people will be related. Nilikuwa nataka nimalizie nikikupea story moja. Unajua sisi wamama tunapenda kuambiana siri kivyetu, sisi peke yetu, wamama peke yetu tunapenda kuambiana siri. Mwanaume anaweza nyamaza na siri kivyake, lakini sisi wamama huwa tunaongea, yani huwa tunaongea sisi kivyetu. So kuna dada mmoja aliona jamaa mmoja, akaona huyo jamaa amefanya bidii, amenunua pahali na amejenga nyumba mzuri sana. Huyu jamaa akamwambia dada, mimi nimeishi maisha ya shida, nimeishi maisha ya kuteseka, lakini Mungu amenibariki, nimefanya bidii, nimepata pahali na nimejenga. Ile kitu nimebakisha ni mtu
wa kunitunzia nyumba ama wa kurudisha furaha ndani yangu. Unajua kuna yale mambo unaweza pitia katika maisha ukataka mtu wa kurudisha furaha ndani yako. Huyo jamaa akamwambia, dada, mimi nimekupenda na ningependa tuoane ili tuendelee na maisha. Dada akakubali. Na huyo dada ako na mtoto, lakini ameacha mtoto, mama yake ndiye anakaa naye. Sasa huyo dada aliponipea story, nikamuuliza, dada, wewe kulingana na vile mnaongea na huyo jamaa, ushamchunguza vizuri? Kaniambia nishamchunguza kila kitu, ako sawa. Nikamuuliza, dada, na wewe umemwambia kila kitu? Eti mimi siwezi kumwambia ati niko na mtoto, kwa sababu nakwambia ile nyumba amejenga ni nyumba ya kimafahari. Nikamwambia sio vizuri kuficha mtu. Wakati unaficha mtu unaumiza roho ya mtu. Kumbuka huyu ni kijana ameishi kuteseka, amelelewa na single mother ambaye ni mama yake peke yake. So ameishi kwa maisha ya shida. I think unaweza elewa maisha ya shida na ya uchungu. Sasa huyu msichana hakupenda ule jamaa ati kwa upendo. Alipenda nyumba na zile vitu huyu kijana amefanya. So waliendelea tu, wakaendelea tu, wakapanga mpaka wakaenda wakaoana. Walipooana, si nimekwambia watu wanaendelea, yani watu wanapenda kuongea. Walipofika pale, kuna mwanamke mmoja waliingiana na huyu mwanamke sasa mwenye ameolewa. Sasa pale ndio mwanamke akamwambia, mimi unajua vile unaniona hivi, mimi hapa nilikuja juu ya nyumba tu na hizi vitu wako nazo. Mimi sikukuja hapa ati kwa upendo. Huyu mwenye aliambia ni wale watu wa nyamanzangi na maneno. Alienda akatafuta huyu kijana akamwambia kila kitu. Kijana alikuja akamwambia, dada, kuliko ni kukatakate kama sukuma, beba kila kitu yenye ni yako uende. Na uzuri wako amepata mtoto, ilikuwa ni mapema. So aliacha ile nyumba kwa sababu ya kukuwa na siri. Lakini kama angekuwa open aongee, unajua jamaa angemchukua bado na mtoto na aishi kwa hiyo nyumba yenye anataka. Ukiwa open unaweza faidika tu. Ukiwa open, kukuwa open unafaidika, lakini kukuwa hiyo na mambo na siri unaenda hasara. So angekuwa open, wangeishi na mtoto wake maisha mazuri, juu huyu jamaa kukataa mtoto. So on my side nasema ni vizuri watu wakuwe open, watu waangalie roho za wengine, wacha kuumiza roho ya mtu. Kama upendi mtu kutoka ndani yako, wacha kumdanganya unampenda, alafu kisha unaenda kukaa naye muda kidogo unamwacha. Ile ni kuumiza roho ya mtu. Na sasa kama huyu kijana angekuwa watu wako na roho ndogo ajitoe uhai, so unaona wewe ndio unahesabiwa, wewe ndio umefanya ule akapoteza uhai. Kwa hivyo sio vizuri. Wewe kama upendi mtu, mwambie tu, mimi sikupendi. Wacha kumpenda ati juu ya mali yake. Na hiyo mali ikiisha, tuseme kama ni mali yako nayo, ikiisha utafanya nini? Utaenda wapi? So mimi upande wangu naomba wadada, wandugu, hapa hatuongelelei mtu mmoja, tunaongelelea wote. Si wa baba, si wa mama, hatubagui. Kama we ni mama, usiumize roho ya kijana wa wenyewe. Kama we ni kijana, usiumize roho ya msichana wa wenyewe. Wacheni tukue watu wa kuliliana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kama upendi mtu, mwachane, kuna yule atampenda. Sijui Isaac kama ulisikia ule msichana alitoka hapa majuu akaenda akapatana na jamaa amefukuza bibi yake juu ya huyu mwenye anakuja. Finally si huyo msichana alipatikana ameuliwa.
Kwa sababu ya hiyo siri ya msichana kufika nyumbani na hajaenda kwao, huoni kama inaumiza familia? Si familia inaumia? Familia imekuwa kumtafuta, familia ikimuulizia, finally amepatikana kama ameuliwa. Lakini kama angekuwa msichana mzuri, atoke majuu vizuri, apokelewe na watu wao, aende nyumbani kwao, si angekuwa hai? Kwa hivyo siri sio mzuri. Mimi sipendi siri, ati mtu ametoka majuu, ameshuka, amechukuliwa na mwanaume mwingine, hajulikani kwa familia, ndio huyo mwanaume ameuawa, msichana amepotea. Finally silipostiwa ya kwamba huyo msichana alipatikana ameuliwa. Sasa umeuliwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya siri? Na mtu akikufa kifo kama hiyo, kifo yenye ieleweki, familia inanga amani. Kama alikuwa na watoto, hawatawahi kuwa na amani. Watoto wanajiuliza, mama yetu alikufaje? Aligongwa na gari ama vipi? It's all right. Now imefika mida ile ya saa 3:10 pale, na nikidhani kwamba kwa wote ambao tumekuwa tukifuatilia all along, God bless you so much. Thank you kwa sababu ya kuchukua wakati wako mzuri. Gideon Omboga anasema kwamba Obwari ya Masaba South bro, right? Obwari ya Masaba South, hiyo nimeishika pale. Nitakuwa siku nyingine nitakuja hapa hata niwahubirie. Vincent Babu anasema kwamba from Nairobi City niko ndani. Thank you so much kwa wote ambao mmekuwa mkifuatilia as from the starting point up to this very time. We are very much happy, we are very much glad ili kwamba wewe mmekuwa pamoja na sisi. We are very much happy, unexceptionally tuko very much happy. Siwezi nikaeleza, lakini ninaweza nikasema kwamba Mungu akubariki wewe na familia yako, wewe na ndoa ya kwako, wewe na mke wako, wewe na watoto wako, wewe na jamaa yenu, wewe na dada zako, wewe na mama yako na baba yako, na kila mmoja, hata wewe ni relative. Mungu akubariki. At the end of it all, you get something, kwamba lazima tukuwe na Mwenyezi Mungu kwa siku zetu za maisha yetu. Asante kwa sababu ya Blessed Mom ambao amekuwa na sisi. We have been discussing about vile tunaweza tukaishi na maisha ambayo ni safi na ambayo hayana siri tena, yale ambayo ni maisha ambayo ni maisha uko free kuongea lolote ili kwamba muwe na amani. Thank you so much for keeping locked tangia tulipoanza hivi sasa. May God Almighty bless you so much and have a blessed evening. Thank you. On behalf of Kisii Hot TV, Motion Air Christ, imeishia hapa kwenye throwback. Tutapata na mida ya saa 4 pale na ndugu Kurkuntu, and you'll be discussing a lot from him kwa masala mengi zaidi. Nasikia leo ni connect. Wakati mnaconnect basi connect na mtu ambaye kidogo spiritual mtana vizuri. Sawa? Haya, ushauri wangu kwako ni kwamba never doubt what God told, never doubt yourself in the dark what God told you in the daytime or in the light. Otherwise, blessed evening. Nipate pale kwenye Facebook kama Papa Isaac Leonard ama Isaac Leonard, na kwenye mitambo ya YouTube kama Papa Isaac Leonard, na pia ukiweza kusubscribe itakuwa ni furaha kwangu tukiendelea kusonga. Maybe at the end of this week ma next week pale tuwe hata tumefika 400 pale, itakuwa ni furaha kwetu. Otherwise, wish you all the best. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Tupatane pale hapo kesho mida ya saa 2 hadi saa 3:30. Goodbye. Tumeongea na Pastor Nyabenda, amesema kama atakuwa na sisi, maybe if it cannot be tomorrow, ikwe pale siku ya Sunday. Goodbye for now. God bless you.